Alright, asante sana, maridadi. Na basi dogo brother wapenzi watazamaji, akina dada wapenzi watazamaji, finally, tuko inadi shisha, asante sana. Na ikiwa hapa bishi mtazamaji ni bila kupoteza wakati, muda na masekunde zozote zile bishi, tunakuingaria kwenye mwanzo wa sinema shisha. Ala, ikiwa bishi ni bila kupoteza muda na wakati wote urabishi, tunakuingaria kwenye mwanzo wa sinema shisha. Ala, ni picha nimeletwa kwako basi na wana Primeworks Studios. Harakadharibishi Ruthika Ndokibisha, The Hindi Entertainment. Kumekishwa kwa wana kwati basi picha, nime kufikia varivyo. Title ya sinema ikiwa ni Wera. Asante sana. Wera, dilo taito kamiri la horo sinima. Na ikiwa ni kwenye mwanzo sinima, tunakuja kupata hapa barishu kabasi manze kwa jina la Zaina. Wanamenyana na mwenzake hapa bishi kwa jina la V. Ala, wewe, hayae. Zaina ako area zanyo hizi basi wakiwa hapa barishu kabasi na jitu lingine la kike kwa jina la V. Washalada. Ala, hizi mtazamaji basi ni pigano na ambazo sio eti ni pigano na ambazo basi wanaripwa. Hizi ni pigano za uirano. Unaona? Venye mtu anakuwa na uirano na wewe anakuambia, "Vafara siku moja nitakuuda sana." Basi sasa mkiwa na uirano mnakuja hapa kisha timu basi mnamaliza uirano yenu area zenyewe hizi. Ala! Wa! Sasa huyu manze basi kwa jina Zaina wakiwa na V wamekuwa na uirano kwa muda mrefu. Kwa hivyo leo hii, leo hii wakaamua sasa kuonana kando. Cheki. Nani wa Dedri? Hawa mabanze ni hatari kubwa. Lakini Zaina nampeleka sana V. Lakini mtazamaji ukicheki hapa barishu kabasi ruti kando, kuna vitu na ambazo zinauzwa. Unaona? Area za nyo hizi kuna biashara na mabasi inaendelea. Takuja kuona basi ni biashara ina gani. We. V. Wanapigania uirano. Sieti kuna mtu akona deni ya mwenzake. Sieti kuna mtu na mbaye hapa barishu kabasi akona chuki na mwenzake. Abana, hawa wanaulizana kitu inaitagwa uirano. Unaona? Wanaulizana kitu inaitagwa uirano. Kwa nini wewe ni mrembo kuniliko? Kwa nini wewe ni msupu kuniliko? Wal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 a. Kube uirano yao ilitoka jua timoja wao basi ni mrembo kuliko mwingine. Sasa V anamuliza Zaini, kwa nini wewe ni mrembo kuniliko? Walalalalala. Na wanapigana wakiwa very serious. Cheki. V akaona anawezwa na Zaina. Kwa hivyo aliamua kucheza poka. V aliona amewezwa na Zaina. Sasa V ni mwenye nababisha na tadikwa. Unaona? Ni mwenye anawekerewa. Sasa alicheza poka. Akamgwaruza macho. Sasa maskini wa Mungu Zaina, kugwaruza wa macho ikawa hapa barishi kabisa ni ngumu kwake kutazama. Maskini wa Mungu aliwekerewa. Cheki. Manzi wetu Zaina wa shalala kisha round up kick makusha. Maskini wa Mungu manzi wetu Zaina akawekerewa baya makusha, akawekerewa baya mbovu. Lakini mtazamaji mimi na wewe tumeona amechezewa poka. Unaona? Amechezewa poka basi na yule mwenzake. Hebu sasa mtazamaji basi tuchomoke upande wake Zaina. Toko ingiria sasa upande wa Malaysia ikiwa bishi ni kwenye route za introduction ya sinema. Wana multimedia entertainment wana kordia. Ina maana sasa mtazamaji basi tuko kwenye route za introduction. Ama kwenye mwanzo sinema huku bishi tukiandamana na introduction. Ala, aisha. Na wakati bishi na ambapo basi tunaandamana hapa barishika basi mtazamaji na introduction na star kama hiyo. Aisha.
Kuna gathena ambaye hapa barashika basi amekuwa kwa kikosi cha wanajeshi. Zaidi kikosi kidedri tena zaidi upande wa Malaysia. Kikosi na ambacho basi kinajulikana kama vile wana Pascal, Pascal Commandoza. Na sasa this time round, baada ya kitu kama miaka 20 hivi, ameamua kurudi manyumbani. Bado ikiwa ni kwenye ruti za introduction. Introduction kina Jack Arena, Zizan Razaka, wakahusika ruti kando. Hala, Zizan Razaka. Harkamishi Hyrule Arzina, Fifi Azmi, Ismi Merinda, Dato Hiral Azmana, wakahusika. Hala, wakaweza basi kuweza kuhusika hapa bishuruti kando kibisha. Na kisha sasa mtazamaji tukuja kumpata hapa barashika basi jamaa na Arish Taurin Kamiri basi kwenye haro cinema. Amekuwa kwa kikosi cha wana Pascal Commandoza kwa zaidi ya miaka 20. Na sasa ameritaya. Sikiza. Amekuwa kwa kikosi cha wana Pascal Commandoza kwa zaidi ya muda wa miaka 20. Na sasa this time round ameweza kuritaya. Jomana aliye starin kamiri basi kwenye horror cinema. Jina lake kamiri ni Hyrule Arzina. Jina la cinema ni Hasama. Asante sana. Hasano ukipenda. Wah! Jamaa mwenyewe ndiye huyu shisha. Mtazamaji nataka ushike. Jamaa wetu basi Hasana amekuwa kwa kikosi cha wana Pascal Commando kwa zaidi ya miaka 20. Na kwa ile miaka 20 hajawahi rudi kwao Geshagi. Sasa wakati na ambapo ameweza kulitaya akakumbuka anakuaga na kwao. Nuna, akakumbuka anakuaga na kwao Geshagi. Hawa ni wale watu wanaendaga Nairobi wanapotelea Nairobi. Hello. Kwa hivyo wakati haya haya mutina akwari zenye hizo anapita. Magigi. Mutina akwari zenye hizo basi anapita pita. Uyandulu. Sasa wakati jamaa wetu waliweza kurudi hapa barishika basi kwao Geshagi, akapatana basi na mwana polisi mwenye hapa bishi kusema area zenyewe hizi. Cheki. Kuna polisi akwari zenye hizi na sasa edia kusema. Okay. Ebuwe kaiyo gunia umebeba chini. Kwa nini umebeba gunia kubwa inagani kama ile ya kubeba ndovu? Sasa jamaa wetu akauliza akashindwa. Ni nini mimi naulizwa? Okay, hebu toa makaratasi haraka haraka, tunataka kujua wewe ni nani. Haya, akatoa basi kitambulisho chake. Haya. Kitambulisho inaonyeshana ati wewe ni mtu ya hapa. Kwa nini sijawahi kuona? Ya mwetu wakadai mimi sija kuweko hapa bishi kwa muda wa kitu miaka 20 hivi. Okay. Hebu chukua hiyo kitambulisho yako. Sasa hebu geuka uangalie serikali, geuka uangalie serikali. Lakini jamaa wetu kugeuka akapata hapa bishi kube ni rafiki yake. Walala yeye ni rafiki na mbabasi walikuwaga pamoja tangu utotoni, ni bishi yake na mbabasi waliweza kusoma pamoja. Gade kwa jina la Buna. Unaona? Buna. Walikuwaga pamoja hapa barishi basi tangu utotoni. Na sasa pahali walikuja kupumzika, kuna maboys wanaletana juu, cheki. Kuna maboys upande wa nyuma wanaletana juu. Ah wewe. Kuna jamaa moja amekasirika ati mwenzake anapumua na nguvu. Cheki. Hebu watu waga wanakasirishwa na vitu funny. Sasa kuna kajamaa mtazamaji kaka upande wa nyuma. Kana kasirika ati mwenzake anapumua na nguvu. Wewe. Acha kupumua na nguvu. Unaona hawa venye wako na ujiga. Imagine mtu anakasirika ati mwenzake anapumua na nguvu. Ala. Mtazamaji huyu gadhae kwa jina la Buna. Wakati wa zamani walikuwaga basi marafiki tangu wakiwa vijana wadogo walikuwaga mabeshti na kijana wetu basi Hasana. Unaona? Walikuwaga pamoja yani mabeshti na kijana wetu Hasana. Hawa na wao walianzana. Kwa nini unapumua na nguvu? Jamaa anatadikwa ati kwa sababu anapumua na nguvu. Sasa Buna kaulizwa kwa nini haukamati hawa vijana na wewe ndiye polisi. Akadai mimi sitakaki kukamata mtu na ambaye hapa barishika basi ako strong. Wacha wapigane waishe nguvu. Nuna? Wacha wapigane. Wapigane ni kabisa, serikali imewapatia ruhusa. Lele yae. Sasa wakati walimaliza kupigana, wakati wamewekana manyanya. Asa. Wakati na ambapo hapa barishika basi wamewekana manyanya kwa uso. Ndio. Na ambabasi wanakamatwa na huyu gadhae kwa jina Buna. Buna. Ala. Kumbe kidogo hivi jamaa moja na ambabasi ameweza kukamatwa, alimgutuka jamaa wetu Hasana. Fame. Hey, Hasan. Yeah. Vavarai. Tunasikiaga sifa zako. Wakati wa zamani wewe ulikuwaga kickboxer mdred returner zaidi area za nyewe hizi. Tumekuwa tukisikia ana tukisikia sifa zako. Wakati na ambapo basi ulikuwaga unaishi area za nyewe hizi, kwa maana kwetu wewe ulikuwaga one very dangerous kickboxer. Lakini jamaa wetu akadai
wakati huo uliweza kupitwa. Kwa hivyo mimi hapa bishi this time around I am a retired commando. Na wakati jamaa wetu basi aliweza kufika areas zenyewe hizi, akakumbuka wakati na ambapo aliweza kuchomoka areas zenyewe hizi, wakati huo hapa kulikuwaga ni kijiji. Nuna? Hapa kulikuwaga basi ni kijiji pahali na ambapo basi ni watu wa kawaida wanaporea. Lakini this time around kumeweza kudevelop kiwango kwamba ni kweti kuna mpaka kampuni. Nuna? Kuna kampuni na ambapo hapa barishu kubasi imeweza kufunguliwa area zenyewe hizi. Ala, kunayo kampuni na ambapo basi imeweza kufunguliwa area zenyewe hizi. Richo na kuwa hapa wakati wa zamani ilikuwaga basi nigishagi kiko area zenyewe hizi. Haya, kuna kampuni mtazamaji namba hapa barashu kapasi kwa arazi nyo hizo. Na watu namba walikuwaga wanaishi kwa kile kijiji pahali sasa lile kampuni limeweza kujengwa. Wote waliweza kuchukuliwa na mwenye lile kampuni, kisha hatimaye wakakuja wakarekwa, yani wakawekwa kwa flat namba basi kwa area zenyewe hizi. Unaona? Wote wakachukuliwa na kisha hatimaye wakaletwa hapa barashu kapasi kwa basement. Mwanzo ile flat, ile flat inajulikana kama vile basement. Asante sana. All right. Haya, buna kamuliza yeye, Vavarai na sister yako siku hizi simuonagi. Wewe, ukiniuliza mambo ya sister yako tena nitakutoka vibaya sana. Ni mabishti. Unaona? Ni marafiki jamaa wetu basi wakiwa na buna, wameishi kuwa mabishti tangu basi wakiwa vijana wadogo. Haya, ni wakati mtazamaji basi jamaa wetu wanakuingilia hapa barish kwa basi zaidi ukipenda zaidi kwa ile basement. Mwanzo hii flat inajulikana kama vile basement. Unaona? Inajulikana kama vile hapa bishi basement. Wa! Ala! Ni watu wengi sana tena zaidi na ambao hapa bishi waga wanaishi area zenyewe hizi. Na jamaa wetu anakumbuka wakati na ambapo basi lile kampuni liweza kufunguliwa area zenyewe hizi, wana kijiji wote wakaahidiwa na mwenye lile kampuni kwamba na kweti basi wataweza kupatiwa ama wataweza kupata ajira. Unaona? Wakaweza kuahidiwa kwamba na kweti basi wataweza kupata ajira. Lakini babake jamaa wetu hakuwai. Sikiza. Babake kijana wetu hakuwai furahishwa basi na kile kitendo. Unaona? Hakuwai furahishwa basi na kile kitendo. Mwanzo yeye alikuwaga anataka hapa barishi kwa basi kuishi kwa ploti yake. Lakini watu wakachukuliwa na kisha hatimaye wakaweza kuletwa kwa hii flat namba basi inajulikana kama vile basement. All right. Sasa ni wakati jamaa wetu anakuingilia sasa kwao manyumbani. Mwanzo hapa sasa ndipo kwao. Huku ndiko na ambako basi anaweza akaita manyumbani. Hapa ndipo na ambapo anaweza akasema huku ndiko kwao nyumbani. Haya. Jamaa wetu akafika na akapata hapa barishika basi panga fulani na ambapo babake alikuwaga anaishi kuitumia. Unaona? Akapata uswadi na ambapo basi babake alikuwaga anaishi kutumia. Haya. Kom. Halo halo, hodi hodi hodi. Kidogo hivi Zaina kachomoka. Kumbe mtazamaji manze na mbabasi tuluweza tukupata akipigana kwenye mwanzo mwanzo wa cinema zaidi manze kwa jina Zaina ni dadake kijana wetu Hasana. Unaona? Ni dadake kijana wetu Hasana. Ala, mudhaya nae ni wakati ya nakuingiria. Haya. Hey, kijana. Namna gani kijana manze? Miaka mingi sana sijai kuona. Miaka mingi basi sija kuona Vavarai. Namna gani? Jamoto kamwambia basi imekuwa ni shughuli hapa kule. Nimekuwa basi kwa kikosi cha wana para commando. Na sasa this time around basi nimeweza kuretire. Unaona? This time around nimeweza basi kuweza kuretire. Kwa hivyo nikaamua kurudi manyumbani. Haya, mzee aliweza kumuita hapa barish kwa basi at least waweze kubonga. Unaona? Tinka tu. Tinka bunga kitu apa kan? Dulu. Macam tak sesuai. Aroma aku dulu macam betul dengan pakan tu. Bertahun dia suruh aku buat tuan di dinding sampai kelas aku tak. Eh, mudah aku harus nyanyi sana mwabia. Eh, kijana unajua sasa, unajua apa. Sisi ile shida tuko nayo huku. Eh? Kwanza kuna siku tunakuraga wetekio. Kuna siku na abohu waga tunakula wetekio. Tunateremusha hapa mreshiko basi na nyimbo mbili za kegosho. Haya, Zaina. Zaina hataki kumuona jamaa wetu. Mwanzo, miaka 20 jamaa wetu hajakuwa pahali popote na ambapo basi anaweza akapatikana. Ina maana
kwa miaka 20 Zaina hajamuona brother yake. Kwa hivyo hana furaha hata kidogo mwanzo hapa brother kama sirishido. Ni kwa nini? Jamaa wetu akaenda kwa muda wa miaka 20 na hata hakuwahi bonga. All right. Manzo alichomoka na kisha tume basi akaamua kuelekea kazini. Mwanzo kila mtu mtazamaji na mbasi anaishiki kwa hii basement. Kwa hii building na babasi inajulikana kama vile basement. Kila mtu na mbehuaga na ishi area zenyewe hizi anafanyaga kazi kwa kampuni na mbarubasi ni kampuni linamilikiwa na mudhe frani basi kwa jina la Raja. Kuna mudhe basi kwa jina la Raja na dina mbebasi yameweza kuajiri hawa watu wote. Ikiwamo hata babake jamaa wetu. Sasa jimutu namuuliza daddy, come on. Mimi ni retired commando. Na nilikuwa napanga at least ni kuchukue wewe na dadangu. Tuende pahali pazuri, tuende hata kama ni upande wa Dhogonoi. Tuende pahali kama Dhogonoi ama Kalimamutiune. Tuende tukajege hata kama ni Githono huko, tukaage huko. At least tuweze kuchomoka area zenyewe hizi. Daddy, utaona namna gani? Lakini mudhe alimtazama tu jamaa wetu na akasema kweli asiyejua mambo huaga na ropoka ropoko akuropokwa. Haya, kumbe zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku. Mwanzo anajua, jamaa wetu anajua vizuri sana kwa maana basi babake anafanya kazi kwa ile kampuni na babasi linamilikiwa na mudhe basi kwa jina la Raja. Aliamua kuja kubonga basi na yule mudhe kwa jina Raja. Akiwa area zenyewe hizi akapatana basi na maboiza. That's me. Abang Hasan. Maboys na babasi wanaongozwa na kadhaa kwa jina Munas. Baba. Vavarai. Nime. Unafanya nini area zenyewe hizi? Ha? Ni nini kimekuleta area zenyewe hizi? Miaka 20 haujawahi onekana hapa. Sasa ni nini kimekuleta area zenyewe hizi? Lakini jamaa wetu akamfahamisha Munaz, yeye anataka kwenda kubonga na Raja. Unaona? Anataka kwenda kubonga basi na yule mmoja kwa jina Raja. Boto. La. Lakini Munaz akaanza kumwambia yeye, "Vavarai, unajua sasa tangu utoke hapa, sistako amekuwa ni mtu wa kupigana, juzi alitandikwa kama mtoto mdogo." Juango hapo. Jamaa wetu akamwambia, "Ni heli dadangu alitandikwa kama mtoto mdogo. Wewe dadako alikuwa mtumizi wa madawa za kulevya, akakufa akitumia madawa za kulevya." Kweli dongo? Ha? Dadako alikufa juu ya kutumia madawa za kulevya. Na uko na guts za kuja kuniambia eti siku hizi dadangu anatandikwa kama mtoto. Wewe acha kuongea mambo ya dadangu. Wewe. Wewe. Vavarai. I am a retired para commando. Sasa kidogo hivi kuliitwa personal bodyguard wake Raja. I freed the mad dog. Cheki. I freed the mad dog. Haka sasa mtazamaji kamevalia kamevalia suti nyeusi. Umkumbuke kwenye picha kama vile hapa brash kama si Raider Redemption. Huyu sasa na yeye nani? Manze na kuambia ni waya ya umeme. Sasa jamaa mmoja akamuuliza Munaz, Ifrit wakipigana na jamaa wetu Hassan, ni nani anaweza win? Wapigane hivyo, wapigane kuvujana kuvujana, nani anaweza win? Lakini jamaa alimfahamisha Hassan ndiye ambaye anaweza win. Hata kama Ifrit ni mdedri, Hassan he is one dangerous human being. Okay, hebu sasa mtazamaji tukuingilie sasa kwa territory zake ukipenda zaidi Raja. Na kuna kuwaga basi na michezo namba hapa bado shika basi zaidi ni michezo ya Street Fighter. Namba huaga yanaandaliwa basi hapo zenyewe hizi. Unaona? Kuna andaliagwa basi michezo za Street Fighter hapa huku kwa territory zake Raja. We, wanaume wanakuja kumenyana kwa uwanja cheki. Wanaume wanakuja hapa bado shika basi kumenyana zaidi pale kwa uwanja. Lakini mtazamaji Richard na kuati hapa kuna andaliago wa michezo za Street Fight. Kuna mamanzi na mbabasi wanazunguka wakiuza mipira za kondom. Lakini mtazamaji ndani ya zile kondom kuna madawa za kulevya. Cheki. Ndani ya zile kondom kuna madawa za kulevya. Ndizo hizo. Unaona?
Ikiwa na maana hapa kuna yani kuna biashara ya uraguzi wa madawa za kulevya. Area za Nyoizi kuna uraguzi wa madawa za kulevya. Ala. Okay. Watu wengine wamekuja kubeta hapa Nyoizi. Ah, muligegi go. Uko uwanja nako. Wa. Kwa uwanja nako kuna watu namba hapa bada shiku basi wanamenyana kumenyana. Haya, jamaa wetu amekuja hapa kubonga basi na Raja. Nuna? Amekuja hapa bishikuweza kubonga na yule mudhaya kwa jina Raja. Amfahamishe, anataka kuondoka. Yeye, babake, pamoja basi na dadake. Nuna? Pamoja hapa bada shiku basi na dadake. Kwa nini jamaa wetu wakuja kuomba ruhusa area zenyewe hizi? Kisa na maana, babake na dadake jamaa wetu wanafanyaga kazi kwa territory zake huyu Raja. Na kwa sababu Raja ndiye na babase amewapatia pahali pa kukaa, inakuwaga ni kama deni wanalipa. Unaona? Inakuwaga ni kama deni huaga wanalipa. Walelea ina kapata hapa baada ya basi Raja ako kwa kazi yake, kazi yake. Kazi yake inakuwaga ni kuchapa watu. Gelang. I think you can take my money, is it? Idio kazi yake. Kamudheka nafanyaga kazi ya kuchapa watu. Mtazamaji venye unasikiaga watu wengine wanafanyaga kazi ya kupumzika, unasikia wengine wanafanyaga kazi ya kukunywa. Sasa huyu anafanyaga kazi ya kuchapa watu. Sasa ako kazini. Nuno? Ni wakati na ambapo sasa ako kwa kibarua. Akamuona Hasana. Tuan Raja. Hey, namna gani mudhe? Samunas. Hey. Hey, namna gani Hassan Vavarai? Wewe ni kama mtoto yangu Vavarai. Really? Kijana nimelea. Mtoto. Kijana nimelea tangu akiwa na kamasi. Oh, hapa kuna kajamaa kametadikwa atikisa na maana basi kaliweza kupora pesa zake huyu Raja. Unaona? Atikisa na maana kalipora pesa zake huyu Raja. Okay. Left in Misaruta. Please. Haya, akasanitize. Asante sana. Akahakikisha kwamba na kwetu basi ameweza kusanitize. Ewe, anasanitize hadi ulimi. Aba ana machizo. Anasanitize hadi ulimi. Aba anacheza basi na hili jitu basi kwa jina Raja. Well, wa. After. Ala. Around. Okay. What brings you? Huku Raja kamuliza. Ni nini kimekuleta area zenye hizi? Natangi na mitapukina na jiu. Jamoto kamfahamisha, mimi nataka uruhusu babangu na dadangu watoke kwa kampuni lako mwanzo, nataka niwapeleke hata kama ni upande wa Dhogonoi ama niwapeleke sehemu kama vile Kalema Mutune, at least twende tukaishi area zenyewe hizo. Akaambiwa bado babako hajamaliza kulipa deni, bado babako hajamaliza kulipa deni, lazima aishi kunifanyia kazi. Yeah. Mtazamaji ukiuliza ni deni gani na babake jamaa wetu wako nayo, sasa sikiza. Hapa pahali na ambapo huyu mudhe amejenga kampuni lake, wakati wa zamani kulikuwaga ni vijiji. Unaona? Kulikuwaga hapa barashika basi ni kijiji kiko Ares nyo hizi. Na moja kati ya watu na ambao walikuwaga wanamiliki hapa ni ikiwemo babake jamaa wetu. Mudhe akakuja akawafahamisha atawajengea pahali kwingine, kisha hapa abomoe hizo vijiji ajenge kampuni. Na akawafahamisha kwenye namba ambako atawajegea hakuna mtu na babasi atawahi kuja kuwalipisha. Lakini baada ya mudhaya kuwajegea, akawafahamisha lazima walipe hizo manyumba. Unaona? Lazima kila mtu aishi kumfanyia kazi. Ma. Lazima mtu yote basi na ambaye alikuwa kwa kile kijiji amfanyie kazi hadi wakati na ambapo ataweza kulipa deni ya lile nyumba. Aben. Walelea ye. Shukuru. Sasa jamoto kusema ati anataka kuchukua babake na dadake, mudhe alimwambia bado. Siwezi nikakubali watoke. Bado hawajamaliza kulipa deni. Dadako kwanza anakuwaga msubufu sana. Hakuna mtu ananisubuaga kama dadako. Anafanyaga ni sweat hadi kwa ulimi. Jua venye na ambavyo waga ananisubua. Lakini jamoto kama hapana. Hakuna kitu tunaogea. Yeah. Anyway, kama unaweza ukataka tubonge, enda ukuje na dadako. Nenda ukuje na dadako, tuone kama basi tunaweza tukabonga kitu. Yes. Na ambayo itaweza kutufaidi. Unataka kuchukua dadako na babako, basi nenda ukuje na dadako.
Otherwise, usijaribu kurudi tena hapa. Lakini jimu wetu wakamwambia, tafadhali mudhe. Unajita mudhe, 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 di mudhe waku ni. Unaniita mudhe, mudhe, kwani. Why? Huh. Fred. Hey, I Fred? Wachana na yeye aende. Mtazamaji huyu kwa dhena mbebasi na kufahamisha anajulikana kama vile Ifrit. Manze huyo ni waya ya umeme. Hapa napo kuna metina. Magigi, magigi. Hai. Sorry, ni one way je. Nak keluar belasannya. Nakumbuka jamaa wetu wakati na ambapo alikuwa anakuja area zenye hizi, aliweza kumtusi huyu kadhaa basi kwa jina Munaz. Unaona? Aliweza kumtusi yani aliweza kumchongoa Munaz na akamfahamisha ati dadake alikufa basi juu ya utumizi wa dawa za kulevya. Kwa hivyo wakati jamaa wetu alipitishwa hapa, akajua Munaz anataka kwenda kumtandika. Akamwambia Vavarai, kwa nini sasa mnataka niwaue bure? Eh? Ela. Hakuna haja mnipeleke hivi ati kwa Karuguve niende nikawaue. Yeah. Vavarai, mimi sisikii chenye unasema. Unasikia? Alas. Jamaa wetu akamwambia, "Come on, najua unataka kwenda kunitandika." Najua unataka kwa kunitandika Vavarai. Lakini nakaa gwere, ni mimi nitawavuja vuja. Abe Vavarai, tabea tabea, hakuna kitu tunaongea. Hakuna kitu na about tunaongea. Vavarai ni... we, hayai. Unaona mimi niko kama mtu kamoja hii. Na mnataka kunipiga mkiwa wegi. Uchuge sana. Basha. Kumbe mtazamaji my boys, wamewekwa hapa ati wamtandike jamaa wetu. Cheki. Kumeweletwa basi kama jeshi ya maboys wamtandike jamaa wetu. Tazama. Welelea hii. Kumeletwa kama jeshi ya maboys wamtandike kijana wetu. Unaona? Welelea hii. Kama jeshi ya maboys ndio hiyo. We, simumtandike. Lakini sasa wanatandika, wanatandika, wanatandika nani? Hasana ni waya. Waya. Waya ya umeme. Waya ya umeme huyu. Ni nani mnakuta na chuma? Na unaona mtazamaji hawagongi. Hawagongi ni kujikinga tu wanajikinga. Vavarai, sitaki kuwapiga. Mimi sina hoja na kuwatandika. I am retired. Pascal Commando. I am retired Pascal Commando. Na siwezi nikapigana na watu kama nyinyi. Hataki kuwatandika jamaa wetu mwanzo anawahurumia. Unaona? Kijana wetu anawahurumia. Sasa moja alifuata, akafuata ujinga ujinga. Cheki. Mimi nataka kuanguka. Inda. Lele yai. Wanafuata lakini wanafuata vijinga vijinga. Lakini jamaa wetu. Asante sana. Hana hoja na kuwatandika. Unaona? Jamaa wetu hana hoja na kuwatandika. Sasa inabidi tu ajikinge. Inabidi ajikinge. Vavarai. Mimi sina hoja. Haya. Joroge. Joroge ini. Sasa ilifika pahali jamaa wetu akaona hawa watu hata kama hataki kuwatandika wamekuja sana sana. Vavarai. Kama hutaki ni kuue. Wachana na mimi kabisa. Unasikia? Kama hutaki ni kumaliza wewe na marafiki zako, manze itabidi wachane na mimi kibisha. Na akamrudishia kisu chake. Sitaki kupigana. Sitaki kupigana. Hiyo ni kujikinga tu nimejikinga. Na wengine wenu ni kulia wanalia eti wamevujwa bavu. Sasa ebu imagine nikiwatandika. Jamu watu wanawafahamisha, hiyo ni kujikinga, nimejikinga. Na olende tayari kuna wanye na ambabazi wanazusha ati wamevujika bavu zao. Na je sasa nikiamua kuwatandika. Aba anachezwa na mimi. Mtazamaji unasikia this guy, he's a retired Pascal Commando. Upande wa Malaysia, kuna kikosi kidiritena zaidi, kikosi cha kijeshi na machabasi kinajulikana kama vile Pascal. Na wana Pascal, ai, wanakuwaga ni moto wa kuotea mbari. Wana Pascal wanakuwaga basi ni moto wa kuotea mbari. Nete tadi. Haya, jamaa wetu ni wakati anarudi kwao hapa, barashika basi pare manyubani. Zain. Akapata dadake ya kwa arzu nyo izi. Na Zain, habongagi na jamaa wetu. Nona? Huwaga hamuongereshi. Ala. Sasa kukaa jamaa manze akatoka akaenda. He. Sasa kwani huyu sistagu naye anakuaga namna gani? Lakini manze mtazamaji anakasirikaga. Mwanzo unasikia kwa muda wa miaka 20 jamaa wetu hajawahi kuja manyumbani.
na hata hajawahi bonga ama kuwashiriana na simo. Ndicho kitu namba cha basi kinamfanya huyu manzi wetu Zaini kukasirika zaidi. Sasa manzi anamuuliza nikuulize aje wewe. Huh? Yaani unaenda miaka 20. Miaka 20. Hai, sasa unajua ni kazi ya jeshi. Sasa kazi ya jeshi kitu gani? Kidogo hivi. Akanyongwa. Gai woi we. Hayae. Oh. Manzi akamwambia siku hizi nimekuwa hatari. We. Mimi siku hizi na wagonagi ya kuagonia. Alala yai. Sieti sisake mtazamaji ni chuki yako nayo. Hapana. Sieti ni chuki yako nayo. Ni venye tu amekasirika. Atikiza na maana kwa muda wa miaka 20 jamaa wetu basi hajakuwa kibonga na mtu yote. Ala, alienda na hakuwahi basi washiriana kusema venye namba vya arivyo. Asante. Hilang lama macam tu. Anyway, jamaa wetu akamfahamisha manzi kwa maana kwetu hapa bishi yeye amekuwa kwa kikosi cha wanajeshi, amefanya mengi. Lakini manzi akamuuliza, "Hey, iliadaje basi ukaweza kutulia design kama hiyo?" Akamfahamisha wakati ukijiunga basi na kikosi cha wanajeshi unakuwaga na discipline na unakuwa mtulivu. Jamaa wetu akamfahamisha sasa, "Mimi nimeretire. Kuna pesa na ambazo nimepatiwa. So nilikuwa naonelea nikuchukue wewe na baba yetu, nikuchukue wewe na daddy, kisha hatimaye twende upande wa Dhogonoi ama Karema Mutiune. Twende tukaishi ares nyao hizo." Lakini manzi anamuuliza, "Sasa mimi mtu kama mimi sireku ini. Unipeleke Dhogonoi nikaishi Dhogonoi. Huh? Nipitanage na nyani kwa barabara." He! Wacha ikae. Lakini manzi anaambiwa, "Hapana, si kutakuwa kwetu." Manzi anasema hata kama kutakuwa kwa wenyewe, "Mimi siwezi nikaenda Dhogonoi." Haya, domwe dagatia. Yaani mimi nawaambia twende nikawajegee. Nyinyi na nyinyi mnasema ati hamwezi mkaenda Dhogonoi. Alala yaye. Ala, mtazamaji nimeshakufahamisha hili kampuni lake Raja ni kampuni na ambalo hapa barashika basi waga linatengeneza mipira ya kuweza kujiprotect tokana basi na maradhi. Unaona? Mipira basi ya kondoma. Alala yaye. Ala, sama umo. Lakini ajabu ni kuwa kuna madawa za kulevya. Sikiza. Kuna madawa za kulevya na ambazo hapa barashika basi huaga wanatumia. Kuna madawa za kulevya na ambazo huaga basi wana safirisha zaidi kupitia zile kondoma. Ala. Okay. Unaona kuna madawa za kulevya na ambazo huaga wanaficha ndani ya zile kondom. Sasa naye jamaa wetu anashindwa atasikiza babake namna gani? Mwanzo angetaka sana waachane na hii kazi. Na kisha tumebasi waende wakaishi kivyao, waishi kama familia, waishi wakiwa na furaha na waishi wakiwa na freedom. Hicho ndicho kitu na ambacho jamaa wetu anaweza akatamani sana. Sasa nyama alikuja kuona hapa barashika basi kitabu na ambacho basi kiko na picha zaidi, picha za zake akiwa kijana mdogo, harikadhibishi picha za marehemu mamake. Mwanzo mamake aliweza kuiaga dunia kwa njia moja hapa barashika basi ama nyingine. Mamake aliweza kuiaga dunia na ikawa kwama na kwa jamaa wetu wakabakiaga na baba yao. Ala, wakaweza kusaliaga na baba yao. Sasa baba yao na yeye amekuwa ni kama mateka kwa kampuni lake huyu basi tajiri kwa jina la Raja. Unaona? Tajiri huyu basi Raja. Wamekuwa hapa bishini kama mateka. Kupe pale kazini mtazamaji nako kuna maboys akina Monio ndio hawa. Ah, mothe. Unajua kwanza tumeona binti yako siku hizi amekuwa mrembo sana. Awe. Ha? Monio wanakuaga na uirano. Hey. Wewe, ai mdhae unasema wewe nini? Unaona fanya umezeeka. Tutakutandika wewe. Chuga sana kucheza na vijana. Jitakuwa Monio. Na mimi nikiwa kama Monio sitaka. Wewe Monio. Mdhae mwanzake akamwambia acha kupigana na vijana. Ni, achana na vijana. Ala. Sisi ndio kusema. Sasa mdhae alikasirika. Mdhae unatukoga aje wewe juu. Mazina manja tumeona binti yako amekuwa mzuri siku hizi. Tutakutembelea. Hey, wacha kumwambia hivyo. Hiyo ni tabia mbaya. Alright. Yaani wako na madharau mpaka wanamwambia tikombe na kwa binti yake amekuwa mrembo. Haya. Alright.
Jamaa wetu mtazamaji bado anaenda hapa bado shika basi dhuru zile picha na akaweza kukumbuka hapa bado shika basi mambo na baba siliweza kufanyika. Lakini jamaa wetu akona hoja sana. Sikiza. Kijana wetu akona hoja sana ya kutoa familia yake area zenyewe hizi. Na wakati na ambapo aliweza kulitaya aliapa atachukua babake pamoja na dadake na kisha wachomoke hapa waende wakaishi maisha mazuri. Kumbe mtazamaji wakati huo huo huyu mudhe amekuwa undercover. Unaona huyu mudhe amekuwa hapa bado shika basi undercover. Mwanzo vile vile anahofia hapa ni kama basi kuna kuwa na uraguzi wa madawa za kulevya. Na kwa hivyo mudhe anakuja na kisha tume hapa bado shika basi ananyemeria nyemeria cheki. Anakuja na kisha tumebasi na nyemeria nyemeria star kama hiyo. Na kisha tumebasi akaweza kuona haras nyo hizi. Kuna pahali na ambapo kuna mrango fulani. Kuna karugu fe fulani ambako basi kakuwa haras nyo hizo. Na akajua huko. Huko. Diko na ambako madawa za kulevya huwaga zinatengenezewa. Akapigia mtu fulani mawashiriano. Akaweza kupigia mtu fulani basi mawashiriano. Na akamfahamisha. Ni kweli hapa kuna madawa za kulevya zinatengenezewa. Haya, jamaa wetu ni wakati anachomoka. Kidogo hivi akapatana na akina Munaz. Haya, wakampita jamaa wetu na madharau. Ile mmoja jamaa wetu mtazamaji, he's a retired Pascal Commando. Haya, Muna hakuagi jamaa mbaya vile. Unaona? Hakuagi kijamaa kibaya vile. Hakuagi jamaa mbaya vile. Ni venye tu wenye namba basi anatambia na wao wanakuaga wavuta kiraiko. Unaona? Wenye namba basi anatambia na wao wanakuaga wavuta kiraiko. All right. Dua skota. Lakini mtazamaji utaona watu wanamuona jamaa wetu kisha tumebasi wanaanza kuogopa. Unaona? Wanamuona jamaa wetu kisha tumebasi wanaanza kuogopa. Kwa nini? Mwanzo wamepata habari ya jamaa wetu anataka kuchomoa familia yake hapa. Na mtu yote na babasi huwaga anajaribu kufanya kitendo kama hicho huwaga anauawa. Unaona? Huwaga anamalizwa. Na huyu mudhe basi kwa jina Raja Ngagu. Ana Kamolas. Wakati huo huo na yeye Buna aliweza kumuita jamaa wetu. Kumbuka mtazamaji basi Buna ndiye anakuaga polisi ara zenyewe hizi. Yeye ndiye mkubwa wa polisi area zenyewe hizi. Akakuja akamuita beshti yake akamfahamisha favara isikiza. Kuna pahali na ambapo nahitaji usaidizi wako. Mimi kuna pahali na ambapo nahitaji usaidizi wako. Na unaona jamaa wetu anaonekana anabonga na polisi. Majirani wanaona jamaa wetu akibonga na polisi. Kitu na ambacho kinafanya majirani kumuogopa zaidi. Kwa hivyo jamaa wetu akafahamishwa sikiza. Mimi natafutaga solid evidence ya kumkamata na kumweka ndani huyu Raja. Mwanzo kuna kitu moja na ambacho mimi najua kwa kampuni lake Raja kuna tengenezaji wa madawa za kulevya. Sasa chenye na ambacho nimebakisha kupata ni evidence. Harus happy kalau aku dapat sabu Raja. Unaona? Ni evidence. Chenye na ambacho nimebakisha kupata hapa bwana shika basi ni evidence. Chakotoria. Kwa hivyo nahitaji mtu na babasi anaweza kunisaidia kufanya huu uchunguzi. Nahitaji mtu na babasi ataweza kunisaidia kufanya huu uchunguzi. Ah, jamaa wote akamwambia, "I am a retired Pascal Commando. Mimi siwezi nikafanya kitu kama hicho." Oh. Tunajua jeshi venye mnaligiaga polisi, wakaabua wacha mehe mehe. Wacha mehe mehe nani. Haleluya. Ina maana basi jamaa wote akamfahamisha Buna, unabonga sana. Favarai, unaongea sana I say. Ayagilla. Bos saya juga. Inilah jadi ya, kalau ayah masih lagi dengil duduk kat sini. Alright. Kisha timabasa jamaa wetu akakuja akapata babake. Akamfahamisha mudhe. Kwa nini usikubali basi tuweze kuchomoka area zenyewe hizi? Mudhe. Kwa nini usikubali basi tuweze kuishia? Tukitisa. Lakini mtazamaji mudhe hatakali ati atoke hapa akiwa peke yake. Anataka kama atapata freedom. Vile vile watu wote na mabasi wanaishi kwa hii flat waweze kupata freedom. Kwa hivyo jamaa wetu anajaribu kumsikiza na muuliza daddy, mimi ni mtoto wako, I am a retired commando. Akamwambia ndio, hata mimi nilikuwa wakati wa Maumau nimepigana vita ya Maumau. So usikuje kuniligia kwa sababu ati wewe ni retired commando. I'm also a retired Maumau fighter. Pandesa. Sasa daddy, kwa nini ukue muoga hivi? Ulikuwa kwa Maumau.
Dio. Ani dah begini. Sidadi basi tuhepe, tuende, tuishie. Tusikue dada yangu basi tuweze kuishia. Kabu hapana. Wakati niliweza kupigana kwa vita za Maumau, nilikuwa napigana ili watu wetu wapate freedom. Sasa nikitoka hapa, nitawacha hawa watu wengine na ambao wako kwa hii frat, wakiwa bado chini. Yake huyu gaidi kwa jina Raja. Na unasikia kijana, nikikwambia kitu unasikia, mimi ni dhoguo. I am your dhoguo. Jamaa wetu akamwambia, hata kama you are my dhoguo, ujue, I'm also a retired Pascal Commando. Na mimi sijui kunyanyaswa ni kusema nini. Lakini mtazamaji si eti Modhe hawezi akataka kutoka hapa. Ni venye tu hawezi akataka kutoka hapa. Majirani zake waachwe bado wakinyanyaswa na hili jitu basi kwa jina Raja. Ala. Kwa hivyo jamaa wetu akashindwa sana kwani babake anataka namna gani? Akashindwa tena zaidi kwani dadi anataka namna gani? Jamaa wetu. Hasana. Kwa hivyo dadake hatimaye basi aliweza kumpigia mawasiliano jamaa wetu na wakati ziliweza kufika nyakati za usiku usiku akamfahamisha fanya hivi. Wacha tuende kwa territory zake Raja na tumfahamishe kwamba na kwati basi tunataka basi kuweza kujitoa. Unaona? Oh. Tunataka basi kuweza kujitoa. Mwanzo jamaa wetu alifahamishwa aende na dadake. Mwanzo dadake alikuwaga yani ni msubufu sana zaidi kwake yule mdhe kwa jina Raja. Kwa hivyo Raja anataka manzi wetu Zaina aende akaombe msamaha. Unaona? Anataka manzi wetu basi Zaina aende akaombe msamaha. All right. Haya ni wakati jamaa wetu basi anakuingaria cheki manino wakiwa pamoja basi na Zaina. Walala yaye. Oye. Nataka kuona mdozi. Nataka kuona mdozi ya isei. All right. Wakakuja wakapata hapa barashika basi dozi renyewe liko aras nyo izi. Ununa? Wakapata dozi renyewe liko areas nyo izi. Na huyu mudhe basi kwa jina Raja. Ako hapa barashika basi na watoto wake wawili. Watoto wake wawili na ambao hapa barashika basi wanakuwaga na roho chafu kama mchawi. Ala? No, he didn't. Wanakuwaga na roho chafu kama wachawi. Wale watoto wake basi huyu agadhe kwa jina Raja. Okay. Ade. Haya. Jamaa wetu wenyewe basi wari kuingiria. Manza kaomba msamaha. Ku saya. Saya minta maaf for what I've said and how I've behaved, okay? Saya nak minta maaf sebab selama ni saya tak erti nak bersyukur dengan apa yang Raja bagi kat kita orang selama ni. Akaomba msamaha. Hiyo ina maana hapa barashika basi ameweza kuomba msamaha kwa venye na ambavyo amekuwa kibehave na venye na ambavyo basi amekuwa akimnyima heshima basi huyu Raja. Mudhe akawaambia mnajua mimi ni mzee. Na mzee haogereshagwi mkono mtupu. Juu ya hivyo huwezi ukakuja kuomba mzee msamaha tu hivi hivi. Lazima ufanye kitendo kuonyeshana ni kweli umeomba msamaha. Kwa hivyo sasa, kunionyesha tumeweza kuomba msamaha kabisa. Kunionyesha umeomba msamaha. Nataka ukule chakula na ambacho dogi zangu huaga zinakula. Hichi ni chakula na ambacho maumbwa zangu huaga zinapatiwa. So, nataka ukule. Hiyo ni kunionyesha ati umeweza kuomba msamaha. Manze alikataa. Wah! I freed the mad dog. I freed the mad dog. He is a personal bodyguard wake Raja. Ndikadhena ambaye basi nakufahamisha ni hatar kubwa. Sasa, jamu wetu alimfahamisha dadake fanya hivi. Just eat it. Kura chakura cha dogi. Mtazumaji ya bui imagine mbinadabu. Akure chakura cha dogi. Na wacha hivyo, anakuria kwa sahani na ambao madogi huwaga zinakuria. Madharau. Lakini manze alifanya hivi. Iritu, huyu mudhe, awachane na wao. Jamu wetu wakaumua. Jamaa wetu akaumwa tena zaidi. Kisha binti yake Raja akakuja na kisha tumebasi akaamua kurekoda. Right. Kumbuka huyu basi binti yake Raja anajulikana kama vile V. V waliweza kupigana basi na manzi wetu Zaina kwenye mwanzo mwanzo wa sinema na V akamchezea Zaina poka. Unaona? Akaweza kumchezea manzi wetu Zaina poka. Walala yaye. Kwanza manzi amekasirishwa na jamaa wetu. Yaani mimi ni dadako na unasema ati nikule chakula cha dogi.
Yani unakaa hapa utazame nikikula chakula cha dogi. Majo. Haya. Wakafahamishwa sasa tuseme mumelipa 40% ya ile deni na ambayo mko nayo. Daddy, naweza taka sana kupigana na huyo mwanamke. Zain. Hey, Zain. Mkitaka kulipa deni yote 100%. Igieni kwa ring. In the ring. In the ring. Kama mnataka kulipa deni yote, basi igieni kwa ring. Manze kadai. Let's do it. Let's do it. Basha. Mtazamaji Zaini anakuaga roho juu. Anakuaga roho juu baya mbovu. Basha. Skiza. Wataingia kwa uwanja, wapigane na watoto wake huyu mdhee kwa jina Raja. Mwanzo watoto wake Raja wanakuanga mafaita na ambao basi ni hatari kubwa. Kwa hivyo, wakiingia hapa brashika basi kwa uwanja, wapigane na watoto wake basi Raja na waweza kuwatadika, ina maana basi watakuwa wamelipa deni yao completely. Unaona? Na Raja amewa promise atawaacha basi waende kwa amani. Ya iko komplit macam kan. Bang, kalau kita menang ni, kita boleh berambut seperti flat tu. Betul-betul bebas. Jadi gua setuju lah ni. Hukuman zuatu wanamfahamisha hapa pada shuka basi jamaa wetu. Tuigie kwa uwaja kisha tima basi tuweze kuwa. Dukusiku basha. Ina maana basi tuweze kuwagonga kama drama za jeshi la wokovu. Ana, tukiingia kwa uwanja, tugonge hawa watu kama drama za jeshi la wokovu. Basha. Mwadi vitu la. Manzu wetu, Zaina. Pamoja basi sina kijana wetu, kijana wetu, kijana wetu, Hasana. Hasana. Jina lake kamili basi ni Hairura Azrina. Hairura Azrina. Asante sana. Hairura. Azrina, umkumbuke Bashi alikuandalia kwenye picha kama vile Pascal. Pascal. Pascal ni kikosi cha kijeshi. Unaona? Pascal ni kikosi cha kijeshi. Na jamaa wetu alikuandalia kwenye picha Pascal. Asante sana. Bash. Ba. Ba. Bash. Kwa uwanja shasha. Kamu jeshi iko hapa inataka kujionia sasa kawo. Kamu jeshi iko hapa inataka hapa bada shikubasi kuweza kujionia kawo. Tazama. Welele ya ye. Kamu jeshi iko area zanyo hizi inataka kuona venye na ambavyo katalimanua. Bas. Zain wanakuwaga na uirano na huyu V. Nona? Wanakuwaga na uirano na huyu V. Lakini kidogo hivi V wakiwa na bradhake. Cheki, V wakiwa na bradhake. Oe ni aje kuja kwa huyu na mimi ni kuja kwa huyo. Inda. Haya, eneo ilano hii. Kumbe mtazamaji V. V amemnoki jamaa wetu, cheki. Amemnoki jamaa wetu Hasana. Na anataka kukaa karibu basi na jamaa wetu. Wa. Aisha. Sasa jamaa wetu ni kujikinga tu, cheki. Ai! Alala yai. Ai? Mudhe ako upande wa juu basi anatazama venye na ambavyo kanatema kanarimanwa. Anatazama tu venye na ambavyo basi kanarimanwa. We. Sistake. Jamaa wetu. Dadake jamaa wetu. Toka. Wewe. Mimi sipiganagi na wanawake. Alafu sasa mtazamaji cheki yule manze kwa jina V. Cheki yule manze kwa jina V venye anamzubaisha jamaa yetu. Oi ni aje buda. Unaona aje hii listo buda. Kisha. Ewe. Aisha. Na hii elewa ni kumzubaisha na anamzubaisha jamaa yetu. Lakini jamaa yetu hawezi akapigana na mwanamke. Wewe. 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 Kabua jikinge, shalala. Na amejikinga, akapigwa moja, akaamua kwanza kupumzika. Akaamua kwanza half time. Manzi wetu vile vile basi akagongwa kuwekwa kando. Basha, unagonga sistangu. Unagonga sistangu nani? Sitakagi mtu anacheza na dadangu vavarai. Sitakagi mtu anacheza na dada ya maini. We. Mamanzi na wao ni wakati wanajisikia. Basha.
rumah Dodi Nani. Wah. Eh. Wah. Shalala. Faster, faster. We. Kerewa madodi baya mbovu. Kuchafuriwa sura vibaya tena zaidi. Ala. Kuchafuriwa sura vibaya tena zaidi ya isi. Cheki mtazamaji kijana. Kijana karaja. Venya mechafuriwa sura. Ai, vavaraisi utaniua. Shida yako nani? Refari akamwambia wewe goja. Hey, si utaua mtoto wa wenyewe nani? Yani huyo ni mtoto wangu anapigwa hivyo. Wewe! Hiyo vita iishe. Mudhae wakati aliona watoto wake venye wametandikwa akasema vita iishe. Unaona? Akasema vita iishe. Sasa jamaa wetu wamewin. Unaona? Kijana wetu wamewin. Ikiwa na maana sasa wako free to go. Wamewin. Ikiwa na maana this time around wataenda na hakuna mtu atawauliza swali. Sasa kama kuna mtu amefurahia, ai ni mwanzo wetu Zaina. Zaina anamfahamisha jamaa wetu amefurahi. Huyo ni mtoto wenyewe unachafua madodi hivyo. Ai hata sijamchapa. Yo hatu bagia. Yaani unatandika mtu wenyewe kabisa mpaka karibu umungoe meno alafu unasema ati hujamchapa. Jamaa wetu akamwambia bado. Ku benampak kau masuk tapak tu lagi. Masa aku kecil dulu, setiap kali kau ada fight, aku mesti curi-curi keluar rumah. Hukumanza namfahamisha ati wakati na ambapo jamaa wetu alikuwa anapigana wakati wa zamani, Manze angesikia kwamba na kwati kuna pigano na mbabasi brothake anapigana, vijina jadi wachanga, alikuwa anahepa anaenda basi kujiangalia lile pigano. Unaona? Alikuwa anahepa kisha timaye anaenda basi kuweza kujiangalia lile pigano. Manze anadai alikuwa anatamani kuwa mdedri kama brothake. Unaona? Alikuwa anatamani zaidi kuwa mdedri hapa barishika basi kama huyu brothake. Come make sure. Na sasa amefurahia. Kisha na maana basi wameweza basi kulipa deni yao. Mwanzo idili likuaga wapigane kwa ring, wakiibuka na ushindi, Raja atawaacha waende na amani. Papu. Unaona? Ataweza basi kuachilia basi waweze kuishia na amani. Tapa tu. Ala. Kwa hivyo sasa mwanzo akamfahamisha jamaa wetu venye tu na ambapo basi ulikuwa umepanga ati tutaweza basi kuchomoka ardhi nyo hizi twende tukaishi upande wa Dhogono hii basi hivyo ndivyo na ambavyo mambo itakuwa. Lakini mtazamaji ni kufahamisha tu kinagaubaga, Raja ni gaidi na hajawahi kubali mtu yoyote. Atoke kwa kampuni lake. Unaona? Hajawahi kubali mtu yote basi aweze kuchomoka ardhi nyo hizi. Mwanzo anatakaga watu wote basi waishi kumfanyia kazi, wakuwe maslaves wake. Na sasa Raja amekasirika vibaya zaidi atikisa na maana basi watoto wake wameweza ku wameweza kutandikwa. Kwa hivyo sasa anataka revenge shisha. Itabidi akina manzi wetu wajichunge shisha. Itabidi waweza kujichunga cheki. Ala. Aku janji aku takkan tinggalkan kau. Huku jamu watu anamfahamisha manzi. Tapi sampai lepas kau kau. Mambo yote basi itakuwa mzuri. Aku ikut laki. I am now retired commando. So what we have to do ni kuweza kuchomoka ardhi nyo hizi. Na kisha turist basi tuishie. Tuende pahali kama Dhogonoi. Kuku. Tuende pahali kama Kalima Mutiuna. Manzi anamuuliza sasa kwa nini tuende Dhogonoi. Ni pahali kuingine ulikosa kwa kuenda. Manzi akabua we. Tunafuatwa. Wacha kuangalia. Lakini tunafuatwa. Manze kuchunguli upande wa Rovasha akaona ni kweli wanafuatwa. Mwanzo mtazamaji nimekufahamisha sasa hapa barishika basi yule gaidi kwa jina Raja anataka revenge kisa na maana watoto wake wameweza kutandikwa. Basha na nyakati nizo siku siku. Ala, zikiwa ni zile nyakati za usiku siku shasha. Ala, wakakuja wakapata hapa barishika basi mabasi za Githurai. Wakaingia. Ati ni kuhepea wale magaidi. Wakati magaidi waliona jamaa wetu wamesaa jiseti basi ndani ya zile mabasi wakawachana na wao. Kwa nini? Mwanzo hata wenye namba wako ndani ya lile basi mtazamaji ni magaidi. Cheki. Wenye na ambao wako ndani ya lile basi nani? Manze na kufahamisha ni majangri. Jamaa wetu kutazama sura za hawa watu. Ai, abana. Manze kukagua vizuri akaona huyu jamaa ako na uswadi. Kitanzi shisha. Hawa ni
magaidi wametumwa hapa barashika basi kuweza kuwatambaliza kina jamaa wetu shasha. Zikiwa ni zile nyakati za usiku, sasa ikabakia kuwa ni kitanzi kwa ikabakia kuwa ni kitanzi wala la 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 Aisha ikasaria hapa bishi mtazamaji kuwa ni kitanzi area za nyewe hizi. Jamaa wetu akiona kwanza unamnyemelea na silaha, unamnyemelea na silaha, hicho ni kitu ambacho basi kinafanyaga atakuwa na wazimu cheki. Dia huyu V wakiwa na brother yake, dia huyu V wakiwa na brother yake wametadikwa kwa ring, sasa wanataka kufanya revenge, wanataka kufanya revenge cheki. We yani nimekutadika kwa ring, kwa ring tena umenifuata. Maza kamwambia mimi sijawahi tadikwa na mwanaume. Hata hujawahi tadikwa na mwanaume. Mimi na mimi sipiganagi na wanawake. Mimi sipiganagi na wanawake nani? Gaidi chukua kisu. Ai maza kana brother yake atadungwa. Toka. Wae. Manzi anaonywa na abiwa, mimi sipiganagi na wanawake. Mimi sipiganagi na wanawake I see. Dia huyo brother. Dia huyo brother ke V. Toka. Wala la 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 la. Dani ya rile basi mtazamaji na kufahamisha hapa barashuka basi manzi. Ni kubaya vavarai. Dani ya rile basi manzi ni kitanzi tazama. Kumbe brother ke V ako na buduki. Anataka kumuua jamaa wetu. Wewe. I am a soldier. Na siwezi nikatumia buduki kwa mtu kama wewe. Buduki naitumiaga kuua materorista. Unasikia? Buduki waga naitumia kuua materorista. Lakini sio mujinga kama wewe. V naye aligogwa kagonio. V aligogwa kagonio. Sasa mtazamaji, wakati na ambapo jamaa wetu wanapigana hapa bado shika basi design kama hiyo. Kukachomoka gaidi na kisu. Cheki. Wachana. Na kisu. Wachana na kisu. Gaidi akaamua kumdunga dadake jamaa wetu. Akaamua kumdunga dadake jamaa wetu. Sasa hapa kukachomoka jamaa akiwa na kisu. Manze akaona akamweka kijanake Raja. Kijanake Raja akasukumiwa kisu. Kile kisu kikamuingia vibaya. Gade akawa ni kwisha maneno. One very big mistake. Are Walalayai. Brothake V ni kuisha maneno. Sasa V alitokwa na wazimu shasha. V alitokwa na wazimu na akaapa kuwatambaliza kina jamaa yetu. Akachukua hapa barashika basi akamaliza kadere na kisha hatimaye akaamua kugongesha hapa barashika basi lile basi kwa transformer. Akaamua kugongesha lile basi kwa transformer. Kukaribia yeye akaruka. Cheki. Manzi akaruka kisha dinga likakuja likagonga transformer. Chunga sana manzi wetu chungeni tena zaidi mkiwa upande wa ndani. Washalala. Wah! Likagongwa vibaya tena zaidi, na maana hapa barashika basi lile basi likagongeshwa kwa lile transformer. Vibaya tena zaidi. Ha. Sasa mtazamaji, makosa yalichomoka wakati na ambapo mtoto wake Raja aliaga dunia. Hapo sasa mtazamaji ndipo na ambapo makosa yalichomoka. Haya. Na babake jamaa wetu basi akiwa pale manyumbani, kumbe aliweza kuangusha grasi, kwa hivyo akaamua kuokota zile magrasi na ambazo zimepasuka, akaamua kwenda kuzitupa. Unaona? Mudhe akaamua kuokota zile magrasi kwenda kuzitupa. Walelea yeye. Hawa na wao wakaamua kuchomoka. Lakini mwacha sasa mtazamaji kwanza hapa barashika basi manzi wetu atazame. Aone gathedia huyo ni kuisha manino. Wacha atazame aone jamaa ni kuisha manino. Walelea ye. Ha, akajua hapa kutakuwa kubaya. Na unaona already tayari mtazamaji basi V amesha hepa. Kwa hivyo jamaa wetu akaamua kupigia babake. Sikiza. Kijana wetu akaamua kupigia babake kumfahamisha babake ahepe. Mwanzo sasa kutakuwa kubaya. Unaona? Kutakuwa kubaya. Raja akijua ati kijana yake amekufa. Na unaona sio jamaa wetu wameua kijana yake. Na namuna sadela mbas. Kade amedungwa na gaidi wake. Mudheni wakati anapata ripoti ati kwamba na kwa timu
mtoto wake amekufa. Ni wakati anapata ripoti ati kwamba na kwa tiba si kijana yake ameaga dunia. Yaani ile mtoto wangu kijana yangu mnaua kama kuku. Abu down flats. Mtoto wangu anauliwa kama kuku. Hema, nie. Afla rajimira. Mzee akajua sasa hapa kuna watu na ambao watazikwa. Manze akaambiwa goja, tuhepe. Tuhepe bio bio. Na tupigie baba yetu mawashiriano, tuweze kumfahamisha hapa baada shika basi aweze kuhepa vile vile. Mwanzo sasa magaidi wataelekea kwetu manyumbani. Ndio hao jamaa wetu wameshachomoka. Unaona? Akina jamaa wetu wakaweza kupita upande wa Rovash. Sasa jamaa wetu kupigia baba yake. Kupigia babake. Mudhaya na yako busy akifagia zile machupa. Makosa. Ikiwa na maana mudhaya haski simu ikiitana right on time. Gaidi mdozi akakuingoria shisha. Gaidi mdozi akakuingilia sasa kwa territory zake zaidi ukipenda zaidi kwa basement. Kwa ile flat namba basi inajulikana kama vile basement. Yeah. Na majirani wote hapa mtazamaji wanamfanyia kazi. Unaona? Watu wote hapa wanamfanyia kazi na wanamheshimu hata kuliko kiongozi wa taifa. Basha. Anafikaga wanasema baba yao amefika. Yaani ile mtoto wangu anauawa mkiwa hapa. Sasa majirani wakatumwa. Majirani wote wakatumwa waende wakamuwinde. Jamaa wetu. Cheki. Majirani wote wakatumwa kwenda kumuwinda hapa badashika basi kijana wetu cheki. Na nyakati bado ni zile za usiku usiku. Zikiwa bado ni zile nyakati za usiku usiku tazama mtazamaji. We, Munaz, niaje vavara imaze kamu, kamu juu, kamu juu. Lakini kube Munaz, wanakaaga hapa na mamake. Kwa hivyo, alimfahamisha, don't go man. Hakuna hoja ya kuenda. Hakuna hoja ya kuenda. Don't you dare to go. Agaidi na idea huyu shusha. Anamtaka jamaa wetu. Sasa mwadhaa nae ni wakati anapokea simu. Yeah. Akabua sikiza dadi. Niuma. Tafadhali chomoka nyo hizo na uhepe. Ikiwezekana uende bio kabisa. Ataniende bio. Mudha akabua tafadhali toka na uende kabisa kabisa. Mwanzo Raja yuko jiani anakuingilia. Mudha kuchugulia upande wa yani upande wa chini akamuona Raja tayari ameshafika. Raja tayari ameshafika tayari. Makusha. Mudhe amefika yani Raja amefika tayari kamudhe kakachukua swadi. Akamwambia jamaa yetu vavara ye already tayari Raja amefika tayari. Sumpatu. Tayari Raja amefika. Kwa hivyo kama kuna kitu na ambacho basi atafanya wacha basi mimi nitaweza kukabidhiana na yeye. Ala. Ni wakati mdhe mtazamaji anafika hapa baada shika basi kwa territory za kina jamaa wetu. Na mwenye tu ako manyumbani ni baba yao jamaa wetu. Unaona? Ni baba ya kina jamaa wetu. I hope you don't mind. I like myself in. Ngota mnakani upo masiko kwa kipichahu masting. Huko mdhe anapiga hodi wakati ameshaingia upande wa ndani. Akakuja akapata babake jamaa wetu na akamfahamisha sikiza. Mimi sijakuja hapa hadithi mingi. Nataka watoto wako. Exactly. Nataka watoto wako. Us to protect our kids. I do it my way. You do it your own. Tapi malam ni. Because you taught your kids well. I failed. Nataka watoto wako. Mwanzo wameua kijanangu. We. Kwa hivyo tafadhali mudhe fanya speedy speedy niambie pahali na ambapo watoto wako walipo. Fanya speedy uniambie pahali na ambapo watoto wako walipo. Mudhe akamwambia mimi sijui pahali watoto wangu walipo. Mwanzo watoto wangu ni watu wazima. Kwa hivyo siwezi nikakaa nikichunguza kwenye wako. Siwezi nikakaa nikichunguza kwenye nambako wako. Na hiyo waenda mdosirika. Na akamwambia kama ni vita vavari umekujia. I am ready. Niko tayari.
Kama umekuja hapa vita, ukae ukijua kwamba na kwati basi mimi niko tayari kabisa. Niko tayari kabisa. Na mimi niko tayari kabisa. Sasa mtazamaji na kufahamisha hapa barashika basi mwadhe. Mwadhe. Ajichunge. Huko na komunaza akapiga mawasiliano kwa kituo cha wanapolisi na akadai kwamba na kwati basi kwa basement. Kumetoka fujo. Kuna fujo namba hapa barashika basi imeweza kutokelezea hapa barashika basi pa hapa kwa basement. Wa. Ala, hizi territory zinajulikana kama vile basement. Oi, kuteni huyo mudhe. Sasa mtazamaji, ebu imagine uende kwa mtu nyumbani kisha utake kumtandika. Vijana, mnakuja kwangu. Alafu mnajaribu kutoa fujo. Nilipigana kwa vita ya Maumau. Mimi nilipigana kwa vita ya Maumau. We, mkubwa mudhe ameharibika sana. Oi, igieni nyote. Wakaingia wote cheki. Sasa mudhe akatandikwa kisha akafunganishwa na makamba star kama hiyo. Kisha maskani mzima kukamwagwa mafuta petroli cheki. Maskani mzima kukamwagwa mafuta petroli kisha timu hapa barish kama siyo kaidi kwa jina Raja akaamua kuwasha. Oyeyai. Maskini wa Mungu mudhe akiwa amefungwa mikono pamoja hapa barish kama si hakika akiwa amefungwa hadi miguu. Kukawashwa moto. Kumemwagwa mafuta petroli kisha timaye mudhe akateketezwa akiwa uhai. Wakati kina jamaa watu wanafika wakaona kwa wafanya namba vya manze kumeteketea. Wakaji wa baba yao manzi huyo yuko hali mahututi. Na gaidi dia huyo ni wakati anachomoka. Gaidi dia huyo ni wakati anachomoka. Na kapta amesema mwenye namba ataweza kumkamata jamaa wetu zawadi nono nono itakuwa yake. Unaona? Zawadi nono nono itakuwa yake. Na wakina jamaa wetu ni bio bio cheki. Akina jamaa wetu hapa barashika basi ni speedy speedy kuweza kufika hapa barashika basi kwa maskani yao na kama basi wataweza kuwa kwa baba yao. Mwanzo baba yao anahitaji usaidizi. Lakini kufika. Kufika. Wakapata tayari basi kumeteketea vibaya tena zaidi. There is nothing they can do about it. Baba yao ameteketezwa kiwa hai. Fanya nini? Wana watende nini? Manze nasikia kama atatoko na wazimu wakimajine hapa barashika basi ya tiba baya wanateketezo wakiu hai. Lakini jamu yetu rimfamisha. I am a retired Pascal Commando. Na najua, there is no need of fighting a losing battle. Ukiingia hapo dani, hata wewe utakufa. Mwanzo, moto bin kirerebe, umewaka kuwaka. Moto bin kirerebe, manze, umeweza kuwaka mbai ya makusha. Walala yae. Sasa mtazamaji, ebu tazama shasha. Jamaa wetu wametokwa na wazimu, mwanzo baba yao ameteketezwa akiwa uhai. Hawa na wao magaidi, wale majirani shasha, wanakuja bio bio ati kukuta akina jamaa wetu. Ba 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 sa yani baba yetu mukamteketeza kisha mnakuja kutukuta choroka kemira mwana kidhio mnaua baba yetu kisha mnakuja kutuvamia. Wala la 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 la. Jamaa wetu akiwa ametoka na wazimu shasha. Yaani muue baba yetu. Kisha kwanza wewe ni nani amekupatia ruhusa ya kushika uswadi wa babangu? Ni nani amekupatia ruhusa ya kushika uswadi wa babangu? Umekasirisha sana wewe sasa. Umekasirisha vibaya sana. Unashika uswadi wa babangu ukiwa umepatiwa ruhusa na nani? Toka. Wamekasirika shasha. Wamejama. Sasa kama jeshi yote, majirani wote wakaitwa. We! Wenye tunatafuta wako huko ndani, sisi tunawatafuta nje kumbe wako ndani. Bash. Olala yae, majirani wote mtazamaji wameitwa. Majirani wote wameweza kuitwa, kuweza yani kuwavamia kina jamaa wetu. Lakini sasa wanakuta akina nani? Kwanza manzi wetu wako na kanyundo fulani. Manzi ako na kanyundo fulani na anakuwekelea nako. Mbaya makusha. Sira mothokoi. Sira mothokoi. Ni ukori yae. Ai! Aya! Sasa sira mothokoi alifikiria ati amekatwa shingo. Cheki. Kai, nimekatwa shingo. Ah.
ni oli moy ala la yaye wewe kama u digizo faoro ifufa kuisha manino kisha jamaa wetu ni kuchomoka hapa barashka upa upande nje hawakati lakini ile kuwekelea anawekelea basi na kale kapanga ni kazito alafu ni kadogo kazito ukumaze na kasirika anadai hapana mimi namtaka huyo raja namtaka huyo raja hawezi akateketeza basi baba yetu akiwa hai kisha fikirie ati kwa maana kwetu basi tutaweza kumuacha aende hivi hivi never ever we jashi okai yaya yaya nagoko ai manze akachomoka lakini jamaa wetu aliamua ku make a statement I am a retired Pascal Commando na mkisikia pahali namba hapo nilipo hamfai kuja kuleta ukamasi wenu I am a retired Pascal Commando na mkisikia pahali namba hapo nilipo mnafaa kuheshimu na kisha timabasi muweze kuishia sasa mtazamaji cheki majirani wote wamemzingira jamaa wetu na kila mtu akona silaha yake kuna mtu akona madhiokole kuna mwingine akona adotono kuna mwingine basi akona machuma lakini jamaa wetu dangamanya ni dangamanya ina maana mimi sitaki kuweza kujua na hata siwezi nikataka kujua right on time polisi ni wakati wanakuingilia zaidi hapa barashika basi wakiongozwa na Boon akaona vya jamaa wetu basi amepelekwa na wale maboyza akaona vya jamaa wetu amepelekwa na wale maboyza akiwa one man army okay serikali yote iko hapa ati serikali yani hawatabui hadi polisi yani mnakuja kusubua serikali mnakuja hapa kusubua serikali okay kila mtu aweke mikono juu miguu muweke kwa mfuko kichwa muweke ndani ya shingo na macho muweke ndani ya mabua haraka haraka na kila mtu atoe makaratasi yake kila mtu atoe makaratasi yake ni kwa nini anakuja kutandika tandika mtu mwingine hapa kwa nini mnakuja kutandika mtu mmoja mkiwa watu wengi kila mtu atoe makaratasi haraka haraka kisha jamaa wetu akafahamishwa vavara iweka silaha chini weka silaha chini nani haya jamaa wetu basi akaweza kuweka ile silaha chini elewa kulingana mtazamaji basi na sheria hamufai kupigana unaona haufai kupigana hata ukipigwa unafaa unyamaze uende ukastaki kwa polisi lakini mimi kuna kitu siwezi nikakubali kufanya he hebu imagine mtazamaji mtu akuja kupiga kofi pa ati alafu ni nyamaze mimi nitapiga duru alafu nitoke bio wewe siwezi nikataka mchezo wa kupigwa kofi aisee haya alright hebu tukoje sasa mtazamaji kuona venye namba hiyo basi mambo itakavyoweza kuporea mwanzo watu wote namba basi walikuwa wametoa fujo wakakamatwa na kisha hatima basi wakawekwa ndani mwili wa babake jamaa wetu ukaweza kuchukuliwa kisha tume basi ukaweza kupelekwa kwa chumba cha kuhifadhi maiti unaona ukachukuliwa kisha hatimaye ukapelekwa kwa chumba basi cha kuweza kuhifadhi maiti walele yaye Boon sibapkao Boon akawafahamisha sikizeni leo ni babake jamaa wetu ameuawa kesho itakuwa ni baba ya mmoja wenu kesho kutwa itakuwa ni mama ya mmoja wenu hamufai kupigana mkiwa majirani. Cha muhimu ni kuhakikisha kwamba na kwa eti mnakaa kwa amani bila kupigana, bila ugomvi. Siti kwa sababu mtu amewapatia kazi awatumie venye na ambavyo anataka. Hapana, msikubali kutumiwa vibaya. Tungyema. Haya, kisha timabasi jamaa wetu akakamatwa na kisha timabasi akawekwa ndani. Elewa sio kusema ati sasa yeye ni best ya polisi, si ati kusema ati akipigana hata kamatwa. Unaona? Sio kusema ati akipigana hata kamatwa. Lakini mtazamaji Boon alimfungua pingu. Boon alimfungua pingu jamaa wetu. Na akamfahamisha sikiza aise. Wewe ni beshti, wewe ni rafiki, na najua kwa njia moja ama nyingine utanisaidia kumkamata huyu gadhe kwa jina Raja. Kwa hivyo nataka nikuachilie kijaro njaro. Nataka nikuachilie kijaro njaro. Fahamu? Unasikia? Fahamu? Unasikia? Sasa jamaa akaanza kujifanya atemekasirika. Wewe, kwa nini unaangalia polisi vibaya? Yaani serikali imekaa hapa alafu unaniangalia vibaya? Kwani unafikiria wewe ni nani? Mimi ni serikali, wewe ni nani?
Kwanza kwa nini unaogereshwa na polisi na umenyamaza? Ha. Si sasa unataka kuonyeshana ati polisi mwenye anakuogeresha ni mwenda wazimu. Atuwezi muogeresha. Yaani polisi anakuogeresha unanyamaza eh? Ni madharao kijana eh? Family cow. Acha nikwambie nani. Tutakukamata tuweke huko ndani. Uende ukapatane na wanogo huko. Usijaribu kusubua serikali ati juu sasa wewe ni jeshi. Unasikia? Usikuja hapa kusubua serikali ati kwa sababu wewe ni jeshi. Kwani utafanya nini? Haya. Utafanya nini? Umepata nikipigana na zaidi ya watu 100. Ha? Mimi nakaa kama naweza nikakuogopa. Lakini mtazamaji hii ni car created move. Unaona? Hii ni car created move. Mwanzo jamaa wetu anataka kuachiliwa kijaro jaro. Naye mzee wetu Zaini alikuingilia mpaka kwa kampuni lake Raja. Anamtaka Raja na yeye danga manya. Ndio. Ana. Suda bale. Yeye amtaka Raja na yeye matanga manya. Basha. Ukuna kosa sasa jamaa wetu hapa baada ya kumsini aweze kuachiliwa kijaro jaro. Unaona? Niweze kuachiliwa kijaro jaro. Akaambia sasa Vara ifanya hivi. Nataka ni kuachilia. Na ukifika kwa kampuni lake Raja kuna karugu fefrani. Chao. Akaulizwa na ulijuaje kuhusiana na hiyo karugu fe ufanyaki kazi huko? Akaambia babako ndiye alikuwa na undercover wangu. Babako ndiye alikuwa undercover wangu. Alikuwa ananifanyia uchunguzi. Akaambia chukua silaha yako. Saidia serikali kazi hata wewe ni serikali. Okay. Lakini sasa siwezi nikakuachilia hivi hivi. Eh? Kabua nigonge. Nigonge hapa kwa pua. Vavara nikugonge mimi nikugonge. Eh nigonge nigonge. Ai. Okay, want your marks. Kai vavara inaogopa fanya unakoa na gumi gumi. Jamaa mtu akamwambia, "Wewe acha ukwenda tukagothe nini? Inda." Oh, nikia kugothe. Bala wewe. Kabu hapa sasa, hapa, hapa. Hapa. Ili nikiulizwa, niseme umenitadika. Sasa wakati jamaa wetu aliepa. Apande hebu simamisha. Simamisha hiyo mokora imenitadika na ikatoroka. Ai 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 ai. Imetadika serikali na ikatoroka. Unaona? Ameweza basi kucheza kijaro jaro. Ameweza kucheza basi kijaro jaro. Kisha akachomoka. Basha. Na yeye sasa manzi wetu akakuingilia sasa kwa territory zake Raja. Akakuingilia hadi kwa territory zake Raja. Akina Monio, Monio ndio hawa. Sidado. Monio. Si unajua hiyo unakuwaga mbaya. Oh. Ai, mimi nakuwaga mbaya kwa kukula githeri na pilipili. Lakini ikifika ni vita mimi natorokaga sana. Monio. Kujeni haraka haraka nani? Manzi wetu nako na kanyundo. Ako na kanyundo. Ako na kanyundo frani. Akikuwekelea. Unapumzika. We Monio. Ake kuja. Monio akamwambia ai nini? Kwani unafikiria na kuogopa? Yes. Ala. We Monio. Si sasa utagulie. Hata nitagulie. Ai. Junge wewe ndio unakuwa mbuba. Ah, silaha yangu imeanguka. Wacha nienda nikaokota silaha. Ni jaro ya kuepa. Unaona? Sasa Monio akiwa na Junge waliwekelewa. Monio. Kayo! Ide ta Junge wa Joria. Toka. Ki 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 ki. Wazo unaanza nikaoka hiyo chuma yote. Right on time. Jamaa wetu akakuingaria. Okay. Ina maana bishu wakati huo huo jamaa wetu wameshafika shasha. Hawataki hadithi mingi. Wanataka revenge. Unaona? Hawataki hadithi mingi. Hapana, wanataka revenge. Kamujesh. Kamujesh yote kutoka upande wa Likoni ikakuingiria. Akina Yusuf na Hassan wako hapa. Unaona? Akina Yusuf hapa bado shikamasi wako hapa zinyo hizi. Alafu cheki naye Monio akiwa na Ajunge. Yaani sasa mmeagukia mnafikiria ati sasa mnaweza mkapigana na hawa watu wote. Unaona venye tuko wengi. Lakini kidogo hivi. Hapo ndio tu. Akalama ndo bunyi lagu tu. Yala we. Siapa ambil telepon? Malu tau. Ni simu ya nani hiyo inaitana? Kube ni ya Rafael. Ya ni aje ni aje. Wali. Munaza kampigia simu akamwambia wacha upuzi nani. Kwa nini muende mkapige jamaa wetu? Anatafuta revenge ya kifo cha babake. Babake ameuawa.
So wachane na yeye. Kisha watu wengine, watu wote mtazamaji, kila mtu akapigiwa na mtu wao wa familia. Unaona? Kila mtu akapigiwa na mtu wao wa familia, wakaambiwa waache kupigana na jamaa wetu. Mwanzo kijana wetu, yeye atakuja basi kuweza kuwapatia nini? Atakuja hapa basi kuweza kuwapatia freedom. Ah, Junge. Oi. Wewe kuna mtu anakupigia? Ah, mimi yangu bado haijapigwa, lakini wacha nijifanye imepigwa. Ah, hata mimi yangu najua itapigwa. Ah, ah, ni aje jo. Ah, mbaze jo, munipikie kemito jo. Sasa baba hata mimi nimepigiwa. Lakini si ati nikupigiwa, hapana, ni kujifanya wamejifanya. Mwanzo wamefahamishwa. There is no need ya kupigana na kina jamaa wetu. There is no need ya kupigana na kina jamaa wetu. Wachani jamaa wetu waende basi wakatafuta revenge. Bash. Ba. Ba. Bash. Mkubwa. Wamekuja. Na wamekasirika. Mkubwa kumekujwa. Munene akasema namna gani? Bring me their heads. Bring me their heads. Langos. Bash. I freed the mad dog. I freed the mad dog. Akatumwa na akafahamishwa basi aweze kuleta vichwa za jamaa wetu wakiwa na dadake. Basha. Hawa na wao ni Hamza Kibera Kenyatta wero sio rekewa ikare. Kila mtu akaepa. Unaona? Nini? Kila mtu basi akaweza kujipatia shughuli stara kama hiyo. Mwanzo wanaona sasa hapa kutaweza kuanguka third world war. Hapa manzi kutaanguka third world war shasha. Basha. Watu wote kwa ile kampuni mtazamaji basi wakaweza kujipatia shughuli. Watu wote wakajipatia shughuli shasha. Mwanzo wanajua sasa hapa manzi kutakuja kuanguka third world war. Kisha haka niko kale karugufei, jamaa wetu walifahamishwa basi na yule mwanapolisi kwa jina Abuna akuja chunguze ni nini huaga kinafanywa upande wa ndani. Unaona? Haka niko kale karugufei aliweza kufahamishwa basi kuingia upande wa ndani aweze kuona ni nini huaga kinafanyika. Kumbe mtazamaji upande wa ndani niko namba kwa hapa basi kuaga kunapikiwa madawa za kulevya. Na upande wa ndani niko huaga kunapikiwa madawa za kulevya. Madawa za kulevya hapa basi za kila aina huaga zinapikiwa area zenyewe hizi. Na madawa za kulevya huaga zinapikiwa area zenyewe hizi shasha. Ba. Wewe wapishi oi Hamza kila mtu kebera. Ina maana hapa bado shikabasi kila mtu aweze kuchomoka. Jamaa wote wakakuja kapata hapa bado shikabasi mitungi na ambazo uaga zinatumika. Cheki madawa za kurevia. Wow. Alea kampuni mtazamaji ni ya kutengeneza mipira za kondom. Lakini mwenye kampuni anatengeneza hadi madawa za kulevya. Unaona? Mwenye kampuni anatengeneza hadi madawa za kulevya. Wakati huo huo Mama Senari. Mama Senari wakatumwa upande wa chini cheki. Hii ni kamu jeshi kutoka kwa Wajiko. Kamu jeshi kutoka kwa Wajiko wii. Ni nyinyi. Sidio. Kwanza mimi naitagwa Mr. B. Ate Mr. B. Mr. B. Ni kusema nini? Mr. B ni kusema nini na nini? Toka. Walalalalalalalala. Sasa hapa mtazamaji kukaanza kuona wakati wanapigana. Wakaanza kuharibu mifereji. Na moto, moto, ukashika. Nare bin kirerebe ikaweza kushika ili yozo nyewezi ikiwa na mana hapa barashika basi any timer. Hapa kutarpoka. Jamaa wetu na kamu jeshi ya kwa Wajiko. Kamu jeshi ya kwa Wajiko. Kamu jeshi ya kwa Wajiko. Akina Zack Megwe. Akina Zack Megwe wako hapa. Mimi naitagwa Zack Wagate Megwe. Toka. Naitwa Zack Wagate Megwe ni kufanyia nini? Check mwingine. Jitakuwa dei. Nie jitakuwa dei nie. Ate dei. Unasema unaitakuwa dei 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 ni kupeleke wapi? Dei. Dei. Toka. Ala. Manzi wetu. Wae. Kamanzi ketu hapa barashika basi Zaina. He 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 he. Haya.
Jose moi firisti. Jose moi firisti alionyeshwa moto. Daniel Gekko kusha maneno. Moto ukaanza kutamba stori kama hiyo. Jamu ndo kacheka kuna hapa baraka basi arasnyo hizi. Anytime kutaweza kurupuka kwa hivyo hapa baraka basi ni kitu naronaro basi waweza kuchomoka arasnyo hizi. Ni kitu bio bio. Waweza kuchomoka arasnyo hizi kisa na mara basi kutaweza kurupuka. Moto kashika. Aisha. Kukaanza kurupuka stori kama hiyo. Kukarupuka di sini kama hiyo. Kalau kita rajin kita cepat. Laju. Oh yeah. Twende tukamkute sasa Raja. Lakini punde si punde. Vi kufumba na kufumbua macho. Ifrita the mad dogger. Ifrita the mad dogger. Bash. Nami nakwambia sasa dugu brother mpenzi mtazamaji kama unasikia huja kafiti. Manza chukua position. Mwanzo it is now or never. I free to the mad dog acquires new easy. V yuko area. Na I free to the mad dog hanaga speedy hapana. Hanaga speedy hapana. Huku nako mamanze basi wanamenyana hapa barashika basi kike. Kike kwa kike. Jike kwa jike ukipenda. Cheki au manino. We. Ala. Wakati huo huo. Jamaa wetu sasa na Ifrit. The mad dog. Ifrit the mad dog. Sasa mtazamaji hakuna kitu gumu kama kumtadika Ifrit the mad dog. Hakuna kitu gumu kama kumtadika Ifrit the mad dog. Huku nako manzi wetu bumper to bumper hapa barashika basi na huyu. Ah, V. Wala la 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 la. Toka. Yet. Cheki sasa. I freed the mad dog. I freed the mad dog. Wala la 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 la. I freed the mad dog. Unaenda kumugoga unapata umegogwa. Unamugoga anameza teke. Kai. Luna itakio na Amelia na abadu. Unamugonga na meza teke nani. I for it. The mad dog. Hey. Vavarai. Yani madodi zako zinapita. Cheki mtazamaji. I for it the mad dog. Ni waya. Waya. Waya ya umeme. I freed the mad dog. Uku na komanzi wetu. Kumuona kando bio bio hapa barashika basi huyu V. V tumesubuana na wewe for wrong. Tumesubuana na wewe kwa muda mrefu. Now. Na kukata mkono. Washalala. Akakata mkono. Kaima. Alikato mkono raiva ni kashkasha. Wah. Alikato mkono. Huku nako sasa hapa barashika masidia huyu Ifrit the mad dog. Manze kamo kusaidia brothake. Na uchunge sana manze. Uchunge sana huyu. Ay, kama ngulika utikega we. Huyo mwanaume sio mzuri vile. Jamaa wetu amegongwa. Hata na yeye basi ameweza kuhisi kabisa ni kweli anapigana na mwanaume. Amewekelewa. Kafir kabisa anapigana na mwanaume. Wala la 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 la. Wako wawili lakini bado wanatadikwa. Combination. Lakini wanatadikwa cheki. Wanamtadika wakiwa wawili. Lakini anawekelea mbaya mbovu. Mwadhani. Oyo hora kuatia. Muna iku wati ya nyue. Muna fiki ya aje jo. Why? You wait to Ifrit the mad dog. Why? Uyu tutampika na mnagani. Manze kagogwa kazirahi. We, nisistangu unagonga hivyo nani? Jamaa wetu wakakasirika. Yani unagonga sistangu na kimadharao hivyo. I freed the mad dog. I freed.
jamaa wetu kupepetwa. Cheki. Cheki mtazamaji. Wa pato. Don't buy a mavu. Walalalalalala. Wakera wengine. Aisha. Hey. Mwanaume. Kwani unakuraga vita? Nikakonde lakini nikagumu baya mbovu. Nikakonde lakini ile kukuwekelea kana kuwekelea. Yaani sini aibu nikipigwa na kamtu kanatoshana kama spaghetti. Wacha hivyo. Jamaa akamtupia visu. Yetu tajam. Akamwambia mimi nataka kupigana hapa basi fair fight. Chukua visu. Yaani le. Sijakuitisha visu unanipatia. Newe iranoi. Bash. Wacha hivyo, cheki kaidi madhao. Akaweka kisu kimoja chini, apigana na kimoja. Hayae, kamadha newe iranoi. Bash. Bila kusahau, naro picha retu hapa barashu kumasi wera. Ikuwa hapa bishini kwenye kipindi cha. Lala salama. Ala. Gaidi yako na kisu kimoja mtazamaji lakini anampeleka jamaa wetu baya makosha. Anampeleka jamaa wetu baya makosha. Yeta. I freed the mad dog. Na mtazamaji wakati huo ukumbuke. Ukumbuke jamaa wetu he is a retired Pascal commando. He is a retired Pascal commando. Na anatandikwa kama mtoto. Mwadhami. Yeah. Ukumbuke huyu gaidi kwenye picha kama vile Raid Redemption. Wakiwa na Eco Wise. Why? Yet. Maskini. Jamaa wetu. Walalalalalala. Anatadiko hadi kireso. Anatadiko hadi kireso. Mwadhani. Ema. Huyo napikagwa namna gani? Watu huyo atapikwa namna gani vafarahi? Sikiza madudi. Kama toa. Ukimweka chini anakuweka. Eh. You are to I freed the mad dog. I freed the mad dog. Akagogo moja hata akahisi kuwa mrevi. Pato moja moja. Wah! Wekera wa moja moja. Walala yaye. Wanalimana kuna kuwa na mtetemeko wa ardhi. Na nikasumbufu. Unaenda kumugoga unapata amesha kugoga mara kama tatu. Walalalalalalalala. I freed the mad dog. Maskini jamaa wetu. Alipigwa vita akawa mrevi. Ai, apana. Wacha kwanza tuende half time. Wacha kwanza tuende half time. Juu wenyewe sasa. Ai, apana. Ai. Kisha jitu nikachukua kisu. Manzi wetu naye akawa ni wakati hapa bado shika basi ameweza kujisikia. Lakini jamaa tukoona dadake anaendewa. Wewe. Wachana na wanawake. Haya. Yani ni kutadika hivyo vyote na bado unasimama. Jamaa wetu akamwambia I am a retired Pascal commando. Na sio virahisi kunimaliza. Wakati anazubaishwa. Ameshawekelewa kisu cha bavu. Takatakataka. Santo sana. Inaitagwa round up dira. Inaitagwa round up dira. Kisha sasa jamaa wetu take advantage. Kana kinga cheki. Kana kinga madodi. Kana kinga cheki. Toka. Vafaraji. Hata na wewe umenikasirisha. I freed the mad dog. Akawekera waya. Kumarizwa. Gui.
Wekere wakumarizwa. I am a retired Pascal Commando. Na mimi Dankamanya. Asante sana. Walala yaye. Manze kamfahamisha jamaa watu kama tutaenda kupigana na mtu mdedri kama huyo. He, heri hiyo revenge kae. Kama tutaenda kupatana na mtu mwingine mdedri kama huyo. Hey, heri hiyo revenge kae. Na mjichunge sana kisa na mwana hapa barasha kabasi kulingana na venye ambavyo basi moto umeweza kushika upande wa chini. Kulingana na venye ambavyo basi moto bin kirenembe basi imeweza kuwa upande wa chini. Manze, itabidi basi muweza kujichunga. Kunaweza kukaripuka anytime. Na mjichunge mudhe, akona buduki. Wewe. Mudhe akona buduki tayari. I free to the muddy dog ameuawa. Manze na abiwa, come on. Huyu sasa itabidi basi niweze kudeal na yeye kijeshi. Hapa ndipo na ambapo basi nitawa kumbuka training ya vitu kama vile maneuvering. Hapa ndipo na ambapo nitaweza kukumbuka training ya kitu kama vile jump and sit. Hapa ndipo na ambapo nitakumbuka vitu na ambazo niliweza kutrainiwa vitu kama vile sokota and maria mata. Hapa ndipo nitakumbuka vitu kama vile zubaisha modo kisha mwea kizuba jamaa wetu wakapita. Unaona ni kupita sasa, jamaa wetu wamepita tayari. Wa jamaa wetu anakumbuka akitrainiwa training kama vile sit and stand. Anakumbuka akitrainiwa training kama vile hivyo kila mmoja umweke dhariko. Anakumbuka akitrainiwa vitu kama hizo. Mwea kuzuba ameshawekelewa dondi. Kai we, kwa nini umenigoga na gifoi? Wafari, usinigoga na gifoi tena. Koda mati. Oi. That choice. Mother akaanza kumwambia, come on. Mimi ni mzee. Wazee, inakuwaga ni kukaa chini. Munaongea. Na munasikizana. It wasn't. Wewe ni soja mzuri. Wewe ni msa, ni masenari mdedri. Mimi na mimi ni tajiri. Kwa hivyo fanya hivi. Badala ya kuniua, kuja hata kama ni shares utataka nikupatie. Nani amekwambia nataka shares? Umeua babangu alafu unakuja kuniambia story ya shares. No baba. You killed my father. Tao. Kabua watu ni wengi wanauawa. So kuwa babako, wacha kuichukulia kama kitu serious sana. I can. Lakini jamaa wetu alijam. Yaani unaua babangu, kisha unasema ati ni wacha kuichukulia serious. Kiko. Kabua, come on. Mimi ni tajiri. Mother, ukinikaribia tena nitakupiga risasi ya mapua. Ukinikaribia tena nitakupiga risasi ya mapua baya mbovu. Manza namwambia do it. Pull the trigger. Lakini jamaa wetu alicheki akaona. I am a trained soldier. Na hakuna siku na mbabasi nitaweza kupiga Severian na risasi. Never ever. That one is not in my brother. Hiyo, sio kitu na mbahapa barisha kama siko dani yangu. Siwezi nikapiga Severian na risasi. Apana, heli ni mpiga vita ya mukono. Ni mtambarize. Na ni mujichunge, mwanzo upande wa chini ni kama hapa barisha kama siku tarpuka. Kidogo hivi. Kukaanza kurupuka tayari. Kumeshaanza kurupuka cheki. Ala, kumeshaanza kurupuka. Sasa, wakona ushahidi kwa mana kwa timu tazamaji hapa kulikuwa kuna tengenezo wa madawa za kurevia. Salasa. Edia za nyoizi, kulikuwa kuna tengenezo wa madawa za kurevia. Juu ya hivyo, huyo mudhe, diye nambe aliteketezaga baba yao. Kwa hivyo jamaa wetu akadai, badala ya kumtambaliza, wacha tuchukue huyo mudhe, tumpatiane kwa kikosi cha wanapolisi. Rejuni. Wewe, dadangu, fanya hivi. Wewe, chomoka. Ishia. Mimi ni mwanajeshi. Hata nikipelekwa gerezani, nitajua kung'ang'ana na hali yangu. Nikipelekwa gerezani manze nitajua kung'ang'ana na hali yangu. Kwa hivyo, wewe, ishia. Chomoka.
Wakati niliweza kuritaya nili hapa basi nitakuja basi kuweza kusaidia familia yangu. Itakuwa hivyo. Tukikamatwa sisi wote wawili basi tuweza kuwekwa ndani. Nitakuwa nimefail kwa kibarua changu. Kwa hivyo. Wewe ishia. Wewe chomoka. In one way or the other. One day one time. Nitakuja kukutafuta. Wewe ishia. Wacha mimi basi niweza kumkamata huyo gaidi. Na kisha hatimaye niweza kumpatiana kwa wanapolisi. Sasa kama kawaida ya polisi ni wakati wanakuja vileta. Unaona? Ni wakati wanapolisi wanakuja wakati na ambapo hapa baada ya kila kitu kimeweza kufanyika. Wana kijiji nao wamekuja hapa wanashindwa. Hayaa, kaliki kiradhi na berefuana. Eh? Kwani kuna eda namna gani? Lakini jamaa wetu alichomoka basi na yule Raja. Akiwa amemvuruta design kama hiyo huku akaamua kumpatiana kwake Buna. Unaona? Akaamua kumpatiana kwake Buna. Kumbuka Buna ni mwana polisi. Is he dead? Medic. Amekufa? Ika. Jamaa wote wakadai kama amekufa, singekuja na yeye. Kadini. Singekuja na yeye. Ina maana bishi bado ako hai. Wewe mkamate, umweke ndani kwa makosa ya kuua babangu. Mimi na mimi vile vile nataka unikamate uniweke ndani. Niweke pingu ndani. Ai, kwa nini? Akaabua kwa makosa ya kulipua hichi kiwanda. Kwa makosa ya kulipua hii kampuni. Kampuni karpuka. Wah! Mimi utaniweka ndani kwa makosa ya kulipua hili kampuni. Unaona? Kwa hivyo jamaa wote akaweza kuwekwa pingu stara kama hiyo, akawekwa pingu design kama hiyo kijana wetu. Na kisha hatimaye wakachomoka, ama ukipenda zaidi yule mwana polisi kwa jina Buna akachomoka na yeye. Sasa watu wakaanza kumshangilia jamaa wetu. Hassan! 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 Wewe ndiye baba yao. Wewe ndiye senator. Wewe ndiye woman rep. Wewe ndiye MCA. Wewe ndiye governor, wewe ndiye kajoro, wewe ndiye kila kitu. Ala. Jamaa wetu at least akadai kubangu. Babangu. Spirit ya babangu pahali na ambapo basi ilipo itaweza ku rest in peace. Mwanzo alikuwa anataka freedom ya hawa watu, na sasa mimi basi nimeweza kuwaletea freedom. Mwanzo mwenye na babasi alikuwa anawanyanyasa, basi ameweza kuonwa kando huku nako sistake jamaa wetu basi akaweza kutamburuka. Unaona, sistake jamaa wetu akaweza kutamburuka stara kama hiyo, na jamaa wetu alikuwa amemfahamisha dadake iwapo utaweza kufaulu kuweza kuchomoka ardhi hizi, enda ujiunge na kikosi cha wanajeshi. Ukiweza kujiunga na kikosi cha wanajeshi, manzi hapa bishi maisha yako itakuwa ni shwari kibisha. Jamaa wetu alikamatwa na akawekwa ndani kwa makosa ya weza kulipua hapa bila shaka basi ili ile kampuni. Lakini hatima basi mtu kama vile Buna akaenda akaweza kumtetea, na jamaa wetu akafungwa miezi 6. Unaona? Hakufungwa timia kamingi, hapana, alifungwa miezi 6 peke yake. Na yeye dadake jamaa wetu akaenda akajiunga na kikosi cha wanajeshi. Sikiza. Akaenda akajiunga basi na kikosi cha wanajeshi, zaidi ukipenda hapa bila shaka basi wanajeshi hewa. Air Force. Ukipenda zaidi. Hatimaye mwanzo wetu basi akakuja akatoa rabi rabi zake, ama akatoa hapa barasha basi heshima zake za mwisho kwa kaburi ya marehemu baba yao. Kisha hatimaye manzi akarudi kwa kampa shasha. Ana, nimekufahamisha mtazamaji already tayari manze ameshajiunga na kikosi cha wanajeshi nao. Ah, yeye mwenyewe ni rubani cheki. Ana, yeye mwenyewe ni rubani. Na sasa hapa barashika basi this time rauda. Ai, manzi wetu amegeuka na kuwa hapa bishi mtu mwingine hatar zaidi cheki. Wae. Ala, tazama shasha. Kwanza anapatiwa hapa bila shaka basi MP52. Anapatiwa hapa bila shaka basi jet fighters aina ya Carried Randa 31 P52. Carried Randa 31 52. Asante sana. Carried Randa 31 P52. Asante sana. Maridadi. Ala. Na kisha hatimaye akaamua hapa bila shaka basi manzi kuweza kuonyeshana ujuzi wake. Ina maana mtazamaji basi ni kitu kama miezi kadha wa kadha imeweza kupita. Elewa kusomea kuendesha ndege si ati kitu gumu. Ewa nasikia watu wakisema ati kuendesha ndege itakuchukua miaka 6. Vavarai, ukitaka kuendesha ndege, kujua kuendesha ndege, kuja kwangu mimi na kuaga na tudege fulani na kuaga nimeweka hapo. So, nitakufunza. Unaona?
Mwanzo, ni kitu simple tu, ni kitu kidogo. Ala, kisha hatimaye hapa marashaka basi jamaa wetu akaweza kazi, yani moja kati miongoni mwa kazi na ambazo jamaa wetu basi ameweza kufanya. Yeah, yeah. Hapa marashaka basi sikiza. Baada ya jamaa wetu kuwekwa gerezani miezi sita, wanajeshi walienda na kisha hatimaye basi wakaweza kumtoa. Unaona? Wakaweza kumtoa na sasa akawa anaitwa kufanyia serikali kazi. Anaitwa kufanyia serikali kazi zaidi kikosi cha wana Pascal Commando. Imagine wanajeshi mtazamaji wanamkoboa. He's retired. He's already retired. But this time round anakoborewa hapa barashika basi na wanajeshi kwenda kufanya vibarua zile gumu gumu. Ikiwa na maana bishi jamaa wetu Manzi abana machizo. Manzi akaweza kujiunga basi na kikosi cha wana Air Force huku nako. Jamaa wetu akabaki kukoborewa basi na kikosi cha wana Pascal Commandos. Na already tayari basi revenge wamepata. Wakiwa already tayari basi wameweza kupata revenge, nami nikicheke ruti kando kibisha naona picha letu wera dakika ni za mwisho maridadi. Kota ino kutiana noktas lagi dalaman kukamengali daras lagi kunci jiwa kutu.